na subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante. Hey bwana, sasa ile issue ambayo ilishika trending kwa wiki iliyopita ikimhusisha msanii kutoka lebo ya Konde Gang, yani Ibra, baada ya kuposti picha ya baby mama wa Rayvanny, yani Fahyma. Na hiyo ishu ilipelekea kwamba story nyingi katika mtandao wa Instagram ziweza kumzungumzia Ibra pamoja na Fahyma kwamba huenda wakawa wanatoka kimapenzi. Lakini siku ya leo Fahyma ameweza kuandika ujumbe mrefu zaidi katika akaunti yake ya Instagram kuweza kupinga vikali hiyo ishu ambayo inaendelea kuzungumziwa huko Instagram. Na Fahyma ametoa onyo kwamba kwa mtu yeyote ambaye ataitumia picha yake kujitafutia kiki, basi watafika naye mbali. Na hapa nimemvutia waya Fahyma niweze kuzungumza naye kuhusu hiyo ishu ambayo inashika trending kwa sasa katika soko. Halo Fahyma. Abe. Habari? Salama, nani wewe? Mi Vida kutoka Bona TV hapa. Ah, sasa Fahyma sikiza basi, kuna kitu nataka nikuulize mara moja. Nimeona umeandika ujumbe mwingi sana kwenye Instagram yako kuhusiana na watu ambao wanakuhusisha kwa mahusiano wewe na Ibra. Je, umechukua labda sheria gani? Nimeshachukua sheria mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anayejua kwamba anaweza kuniunganisha picha zangu na kuongea mambo ya uongo kwa ajili ya kunidhalilisha mimi au kwa ajili ya kunidhalilisha tu familia yangu, mimi na wazazi na nina ndugu pia. So sipendi hivyo vitendo, vinanikera sana. So waendelee kufanya hivyo, watajikuta tu hapo mahakamani. Nina huruma. Asante na shukrani. Hello Fahyma.